Za siku nyingi ndugu zangu wa Suti Channel, nimewamisi sana. Ni yule mwalimu wako Imani Amos aka Imani Casual aka fundi ni mmoja tu. Sasa leo bana, tunakuja na habari njema kwa ndugu zangu wa Suti. Habari njema ni kwamba tunawaandalia section maalum, tutakuwa na partnership ambayo mwalimu wa hicho kitengo atakuja kuielezea. Sasa atakapokuja kuielezea, kaa kwa chonjo, kaa msikilize kwa makini, atakupa maelezo ya kina. Mimi leo nitakuja na mafunzo ya ushonaji wa kaunda suit. Tutarudia kaunda suit. Sasa hii kaunda suit yetu ya leo itakuwa ni pro. Sasa kaa hapa usitoke kabisa. Hii ni kitengo chako kabisa cha kujua, cha kujiendeleza kushona hizi nguo ambazo ni konki, yani ambazo ni pro, ambazo mteja wako ukimshonea tu atakushukuru maisha yake yote na atakulifaa kwa wateja wengi sana. Sasa kaa hapo, sahau kualika na ndugu, sahau kualika watu wengi ili na wao wapate mafunzo haya. Kaunda suti yetu ya leo tutaangalia vipengele muhimu sana ambavyo tutaenda navyo. Sasa vipengele vyetu ni kwamba tutaandaa materials, nikiwa namaanisha kwamba tutaandaa kitambaa. Tutapima kwanza mteja wetu ambaye tutamshonea ile nguo. Utaona namna gani tunapima, sehemu zote za kupima tutakuonyesha. Alafu baada ya kupima sasa tutaandaa materials. Baada ya kuandaa materials tutaandaa vifaa ambavyo tutavitumia kwenye kaunda suti yetu. Kwenye kaunda suti yetu leo hii tutaanza na kumpima mteja wetu ambaye tutamshonea hii kaunda. Tukishamaliza kumpima mteja wetu, tutakuelekeza namna gani hii kaunda umpime. Tutakuelekeza namna gani utampima kila sehemu muhimu za kupima, pia tutakuelekeza. Tukishamaliza kumpima, tunakuja kuandaa materials kwa maana ya kitambaa na vifaa ambavyo vinatumika kwenye hii kaunda. Tukishamaliza kuandaa hivyo vitu, tutakuja kuandaa vifaa ambavyo tutatumia kukata hiyo kaunda suti yetu. Nafikiri tushazungumza hili kwenye vifaa vinavyotumika kukata nguo, tushazungumza last lesson. Kwa hiyo tunakoelekea sasa tutaenda. Tukishamaliza hapo sasa tutakata kaunda suti yetu. Tukishamaliza kukata tutaunganisha. Kwa hiyo process zote tutaenda kuziangalia. Sasa kwenye kaunda suti yetu ya leo tunazo sehemu muhimu sana ambazo tunatakiwa kuzizingatia. Sehemu hii ni mfano, sehemu muhimu kabisa ya kwanza kabisa ni kukata hii nguo, kwa sababu ukikata nguo yote vibaya actually haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo tutaanza kukata nguo kwa usahihi, kwa vipimo vya mteja husika. Tukishamaliza kukata, hiyo ndio sehemu ya kwanza muhimu ambayo tunatakiwa kuzingatia. Hatutakiwi kumesa hapo kwenye kukata. Tukishamaliza kukata sasa, sehemu nyingine muhimu ni sehemu ya mikono. Mikono ya kaunda suti. Kaunda suti yetu ni executive. Hizi tunaendelea na sehemu ambayo tumekuelezea kwamba tutaanza kumpima mteja. Mteja wangu ni huyu hapa. Kama unavyomuona mteja amechangamka kabisa. Kwa hiyo huyu mteja wangu nitaenda kumpima kaunda suti yetu kabla hatujaikata. Sasa tunazo sehemu muhimu za kuanza nazo. Kwa hiyo naomba kuwa makini ninapompima mteja na wewe uweze unaangalia. Kwanza kabisa tutampima urefu mteja wetu. Urefu ni muhimu sana. Kwa hiyo kaunda ili uwe nzuri, isining'inie, iwe ndefu fulani hivi nzuri na ya kupendeza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ya kupima ni urefu. Na urefu angalia, kama mtu ana kitambi, kama mtu ana nini, asijibane, relax. Kama ikiwezekana tumbo lake alitunishe kabisa. Kwa hiyo usipitishe hapa. Pitisha hapa tumboni. Anzia hapa kabisa, afu pitisha hapa tumboni. Afu ishia sehemu ambapo unaona kabisa hapa itakaa vizuri. 29 itapendeza huyu jamaa. Urefu wake ni 29. Kwa ukishamaliza kupima urefu, unaona kabisa kwamba urefu unapitisha hapa, naishia mazingira fulani fries, mazingira haya. Isiwe njiwa ikaishia huko kama t-shirt ilivyoishia, hapana, haitompendeza. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia ni namna ambavyo utampima urefu. Kwa hiyo ukishamaliza kupima urefu, utapima bega. Bega hili hapa. Bega huyu bwana ana bega 17. Kwa hiyo
hakikisha umeanzia hapa bega linapoishia mpaka hapa linapoanzia. Sasa kwenye bega hapa kuna changamoto moja, watu ambao kwamba mtu mwingine anakuja amevaa shati ambalo limezidi bega lake. Kwa hiyo baadaye upime bega lake halisi, wewe unapima bega la shati alilovaa. Hilo hapana. Kila mmoja anajua mabega ya mtu yanaishia wapi. Hapa, yaani unajua kabisa, ukishika unajua hili bega hili la mtu limeishia hapa. Usipime bega la nguo ambaye amevaa. Sawa? Wewe pima bega lake halisi. Kwa hiyo bega lake halisi huyu bwana ana 17.5. Utaiandika hapa bega 17.5. Kwa hiyo ukishamaliza kupima bega, umeona hapa sijaachia maksudi, kwa sababu sehemu hii ilipoishia bega ndio sehemu hii ninapoanza kupima mkono. Kwa mkono kama bega limeishia hapa sehemu hapa ndio naanzia kupima mkono. Kwa mkono tunapima yaani unapima mkono hapa kwa sababu yaani binadamu yote amepinda. Kwa hiyo unaanza kupima hapa, unashika. Ukishashika hapa unakuja nayo sasa mkono 24.5. Usipime mkono hivi. Hapana. Pima mkono, shika hapa, halafu endelea kupima 24.5. Mkono 24.5. Kwa ukishamaliza hapo kwenye mkono hapo tunayo kafu. Kafu inapimwa hapa. Kwa ukubwa ule wa kafu ndio unatakiwa upime mazingira haya. Kwa unachotakiwa ni kupima kafu, na kafu lazima ishike. Kwa hiyo akifunga hii inatakiwa ishike kabisa. Kwa hiyo ana 9 ambayo hii itakuja kuwa overlap, atafunga, itakamata kabisa vizuri. Hata kama huyu bwana anavaa accessories yote, labda saa au zile bracelets za hapa kwenye mkono zitaonekana zile details. Unajua watu wanyama sasa wanavaa saa au gold fulani hivi, kwa hiyo itaonekana. Kwa hiyo lazima hapa pashike vizuri. Kwa hiyo 9. Ukishamaliza hapo kwenye mkono, kabla hujahama utamwambia mteja wako afanye hivi, halafu utampima upana wa hapa. Umeona? Kwa hiyo upana wa hapa ni 14.5. Kwa hiyo ukiona akifanya tu hivi unaona kabisa ana 13.5. Kwa hiyo ukija kumshonea baadaye, kwa sababu hata umeona itabana akifanya hivi baadaye, au akikunja tu akitaka kushika kitu chochote, kwa nguo itabana hapa. Kwa hiyo unatakiwa umwambie afanye hivi, hata kama ana msuli kama wa kwangu. Unaona msuli wa kwangu ni mkubwa. Kwa hiyo hata kama ana msuli wa kwangu mkubwa hivi, kwa hiyo lazima tu umwambie afanye hivi. Baada ya kuwa tumeangalia hii tunaita paja la mkono hii ni cuff. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeangalia hapo, tunakuja kupima vipimo vingine vilivyobaki: kifua, tumbo na hips. Kwa hiyo kifua inakuwa ni huku kabisa. Usimruhusu mteja wako akafanya hivi. Akifanya hivi anajibana. Kwa hiyo kishapitisha tepu ana relax tu kawaida yeye. Kwa hiyo relax kabisa. Kwa hiyo unaona kwa hiyo akirelax hapa kidogo anakupa vipimo ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo huyu bwana ana kifua 41. Umeona kifua unapima juu kabisa huko. Halafu tumbo unamwambia asilibane. Namna hiyo. Kwa hiyo tumbo ana 36. Kwa hiyo kifua ana 41, tumbo ana 36. Kwa ukishamaliza hapo, mwambie mteja wako ajibane miguu namna hii ili umpime hips. Kwa hiyo hips huyo ndugu ana 42. Ukishamaliza sasa kumpima hivi, kwa sababu hii ni kaunda suit lazima tuweke kola, utampima na shingo. Shingo ni 17. Hiyo imefunga. Ila kwa sababu kaunda suit hatufungi mpaka hapa juu, kwa hiyo tutaweka 16.5. 16.5. Sawa Kwa hiyo
hivi ni vipimo vyetu vya Kaunda suit ambayo tutaenda kuikata leo hii. Kwa hiyo ukifuata hizi tips zote alafu kaja ukafuata vipimo hivi, na kuhakikishia nguo haiwezi kumbana mteja au kuwa kubwa, kwa hiyo itakuwa size yake. Vinginevyo au amekwambia kwamba niachie sehemu au nibane sehemu au, lakini pima wewe kama fundi. Afu kitu kingine, ukiwa kama fundi inatakiwa ujiamini wewe mwenyewe kwamba unachokifanya ni sahihi. Yaani mteja of course kuna wateja wengine anakuja anakuambia mimi navaga ngapi fulani au chini navaga ngapi au mimi navaga bega ngapi. Hapana. Hata kama anakuja anakuambia vitu kama hivyo, wewe jitahidi sana umpime. Unaweza usimwambie ndio, wewe ukamkubalia tu, alafu baadaye kwenye vipimo vyako akishaondoka unaandika vipimo ambavyo wewe umeona ni sahihi. Ukija kumtolea nguo yeye ataendelea kusema nilikwambia vipimo, lakini wewe kichwani kwako unakuwa unajua kabisa kwamba hapa mimi huyu bwana vipimo vyake angeniambia nguo ningetengeneza kubwa au ndogo. Kwa hiyo nimempima vipimo vyangu ndio sahihi. Unaelewa? Kwa hiyo mteja msikilize, lakini pia usimpe 100% kwamba yeye yuko sahihi. Wewe angalia kama fundi, huyu mtu nikimtengenezea hiki kitu atapendeza, hiki kitu haijabana. Kadri unapoenda kushona na kushona na kushona, unapata experience ambayo itakusaidia kutumia kwa wateja wengine. Kwa hiyo ukimshonea mtu kama hivi, ukamshonea mtu kama mwembamba hivi, ukamshonea mtu mnene zaidi, ukamshonea mtu mrefu, ukamshonea mfupi, hivyo unakuta unajua size zote za watu ziko kichwani, kwamba hapa nikienda nikimshonea mteja hivi au nikimshonea mteja hivi au huyu mteja huyu anafanana na yule mteja au huyu anafanana au huyu wanaendana. Kwa hiyo unajikuta huwezi kukosea hata siku moja. Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa unampima mteja wako. Hapa kwenye vipimo ndio kuna nguo. Sasa hivi vipimo tunaviweka kwenye kukata, yaani tunavibadilisha vinakuwa ni nguo. Sasa twende sasa pamoja. Hapa ni Suit Channel, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Pia kumbuka kuna membership inakuja, ambayo hii membership itawasaidia watu ambao wanataka kukua zaidi, kwa sababu huku kawaida tutakuwa na posti video hizi za siku zote za kawaida, lakini zile konki kabisa, kwa mfano koti nini vitu konki, yani vitu vyote tunavyojua muhimu sana, mishono mipya, design fulani, nini, zote tutakuwa tunaziweka kwenye membership. Kwa hiyo kama utaweza, hii membership itakuwa inalipiwa kwa mwezi. Kwa hiyo kulipia kwa mwezi inategemea na wewe kipato chako, lakini sana sana itaanzia 7,000, 10,000, 50 mpaka 70,000 kwa mwezi. Kwa hiyo inategemea na kategori gani, kwa sababu kuna kategori ya platinum, kuna silver, kuna gold pia. Kwa hiyo hizo zote zitakuwa unaenda unaona vitu vikali na unajifunza, utakuwa mbali. Usiogope kutoa gharama, kwa sababu ukitaka kufika mbali wekeza. Ciao.